ko tulete okero sagara lebe wejata ya diketo na mironi nironeka wejata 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 ya mesia wejata wana ikedika nionevo mironi noegetana yuge dire wakora wejata tari uraiganira to hana ta ngukungeni ngoro yakwa iri onyumba gukwa ndiraigwa kuinduka nie uraigwa guka niguo mukoragwo niki ona othona ni ri ndura ni ndagitwikire muciari ona nyau ona kicio the cio ya tendire ku ndiraigwa kwa iri atida mukiaraneria nacio ri wiraria nau tamaka iri na ihoru Tidak aku rata ni akhiri siapa nak kiri tiu gua ni tiada demo nak kalu akhiri siapa ira jero ni nuke asa duku ini kan mami to doa riri oh naik doa ke ibu ah eh tidak aku riri kaji ni aroka nani aroka aku wiki no ni aja riri nade ure oh na mudu dagi kai karaga kaki hona hona dera aku nak kinya mai doa ura hona we gamati lema lagi aku tu neha oh nade nade ni nene no dekade minu kia gua kau asa dekade kia gua mami tuwetelele kaji, todu ni ajira ni aroka wiki eno. Eee. Ona huwaine tuwaletie muno. Jikare wiki ege woko nawe? Akanyanyo nawe ni mweni uke itagirie. Gwela ee ginde chia kwa tiyoza hile na yoru. Nuhi yeko behala dati hile wako gage kora. Ina leo ni meyamuka aje kawa sichasikia soko ya boga iko na muna gani. Sima nisikie vile kisi soko ya boga iko uwe. Yo, yo. Aisi, isi ni sile za kina sikisawa na kina soni kisilele. Isi ni ya linki ya rap. Ile purugoto yato, purugoto, purugoto. Yani? Yani kancho wame promote mtoto yake baka nasikika kwa maretuwe. Wacha linki ya toshike shule ni mwambia hata ege sawa lichesa wimbo yake. Hey linki baka nimekumisi. Ha siku chua mtoto yetu atafika hapo hata tumusikia hata. Ah, tigana mauduma igima theda kwela kereere. Guikara ni guikara. Kinya tuwetelele kaji oke. Ona mami nani oke duta dute ihoru. Kondo warele. Tamaka ihoru lerele yote. Ona nigetiga odeo wikisi ya nasi yesukuru. Na niuraigwa nigine kuratu wekate. Deto isi siratu wekate siya mori moyo. Orone kire na goko saina. Nete iguire mhoro wa mori moe. Niwe dina nyitawega. Ta darige ni mori moe kwa siyo lero. Ah, ni mori moe kwa ratu wekate. Ne wakire ya. Ate agamo. Okanyita modo. Okajia gokorora. Okajia. Hedirole tuweka stage ya moisole. Okale mokinya neko huwe ya gauradhi ya mahori. Lewa na ya potire. Kwena tama odo. Bwone da iguite uke. Wate kwa sawa ne adone maradhi mo. No siyo tiga na naguo. Ni da tiga na naguo. Na odo wa menye no oka kema kari. Nye kwe daga we ureke tuwe terele kaji. Mami na we huro kaga. Ne watu le lide na watu le lide na vena moige mono. Na direge. Acha tu kwanza nipereke chai. Mudose ke nipata na redio saa hii. Hata hiyo betiri ya tatoa tu. Linki nimefurahi kukusikia kwa ege saebu emu mami ntono moto mototo yange hai hii
Nyeru ni makete ni kenye eno mwathani Jehova. Aikono hore uniform ya soja. Waneke ja. Na iratu waneke ja. Shoke siyo. Kiratu no makeye to ne kia goro ne kiratu ne kioneka ne kia ya soja. Uniform ya soja ratu ara. Ha? Jesu. Kule kule odi. Le mudenyo kino marajiete. Dira hori ya gandhi tofu dira kai gaja katika nute dogo. Dira korago tire. Eo buro tini no dhamire. No wega. Ni gwirite madam ni dina uniform dikomaka mono tondu ni ko understand kuyo kuyo ah etururu asomone kiagaso kiagaso kiaki kio boteka bua kora kio boteka Nyo na dai ke koni go ikara ri. Kayomenyaga guko muthi na rucio. Niyo gatatu ndi gwito. Ni go ni kani. Tigana maundu maingi we. Ugwa guthi gwa ko ri. Eh we tigana maundu maingi. Eka. Reke nga kugirire cai. Tu jisuri botu. Oi. Haya. Eh ye mwabukire. Mami abali za asubuhi. Nzuri sana. Sija kukanyanga pole. Ndio nimeleta chai. No wakwiro tulere chai. Si unachoi masani ya kukunywa tu chai mimi atasema mbona. Kienda gukire ukigire mwe ukigirira nawe. Okay. Mumeamuka namna gani mami kwa msimu? Bado unaniangalia kama uko na makasiriko asubuhi. Ama ni sababu hujapata kanjo. Unajua kama hujaona kanjo kwa hivyo ume unasikia kama uko mgonjo. Ndimwereka no ningire. Ndio na ihoru. Kanjo atakuja. Ndio na ihoru tondo ndina maundu makwa bwire tu wewe. Ndigete. Si alikupigia simu akasema atakuja. Sisi onasi ora igwire ileko. Nilisikia ukiongea na simu kwa bedroom ndigwire tu asubuhi wekelea tu hapo tu weka tu sababu inayo. Kwa gerera. Atakukianagerera. Jekerera. Atakukianagerera nawe. Huyo na yake. Sikuwa kama ule mate mwingine wa kanjo na kunyoga dupi ya sababu ya mushene na sikia watu ya mushene ndio wanakunyoga dupi. Kuweka sukari. Yeye yeye kila saa yena sukari. Unakuta sukari. Watu wanajokendelea. Watu ndani. Hivi watu yuko gathe. Dupi na mushene si ndogo. Ndikwaraje. Ndio Sio mimi nilisema watu yalitangaza mhubiri fulani ndiye alitangaza akasema tu ukaeta na mjio ni wako kanisa kalea via na wewe mjio keeta kwa idha doroka athie bishop uga gadufia na mushene ri ati ni kitu moja ni dugu na tata nitaje sokari mushene na haiga sukari mimi na wewe mlistua hii miguu yako Ini socks ina gani umenisitua? Uwa murutire kwa uye. Mkuu ina socks ina kaka kama makanyangio akuku. Choka huko woka guthakia. Niki guthakagio. Cho nimeshtaka. Kinyata ukini tachi ndoro wasiona. Ah kusema kweli mamutosi atari hata wewe. Niki yuko na boke. Mara ni mwa. Na mitugo miuru. Mutakunywa tu hivyo sababu sio nikina alikula mkate yote asubuhi. Haya. Negwegerera. Ndirabeja bogate hali yori. Oyo ndo nake. Ndaga siobe. Naona umecheka. Ulikuwa na hisi ya boka. Ulikuwa na husuni kajua yuko atakucha. Hello. Eh nakuwa muna na. Kwa wate. Okay, tola lea kwa wate tine nao. Tuli okuwa na dhayo. Hmm. Eh ni andu akwa ni ndimoyi wega itura rio the ni ndiriwe na masab chief akwa the ni ndimoyi okay lesi una de office de ika ne domire digali si diskaro rio le itura le hana okay ne trara rafio Ugo munene. De sawa. Hatiri undu uguthuka. Ugo munene. Wacha niende tu. Wacha niende na thieni muti guka kujira horo andu akura. Na hiyo soti tu ni muna gani utu tabajirisha. Kwa gwira wagatiga kumwenda tei. Oh, tondu gutindo tei ni ri.
Hata kisiwa atajua kuna mtu mgonjwa. Bila chakula nyaboke bila chakula. Nyaboke. Amata. Amata. Kwa na malisia hiyo niende nikafue nguo sababu leo nataka kufua nguo mapema. Eh dugire gutire mugate. Sibile tu likuwe mebaki sile istatu peke yake madamu nikaona saa tusisumbuwene na hii naona mkona mathe mko wengi na nikasema nitapikia mwogo. Sile isi dato nakuwe na kinyamuga teo gifiriji. Madamu sulisema mkuragi mikate tisijui nakuwaga na beksi mingi ya mutaki kunaona ndio mimi nikaona nikamate tu. Haya kigiriri ya shioki hau. Sina ingine madamu tu ni hitu ndio nimeshika kuna ingine. Haya, sawa. Sawa, stoka basi uende. Sawa, mwanzo. Yata ilikuwa tu hapa tu siku nimeona hii. Haya, wewe gidhie. Wachana nayo, ikara hau. Ehera, dhondeke wakwa. Oya kinyoshi uko hidete ndio ya hidete kwa. Na mtugo ni ga kunina we. Kicho gutiga. Ugo kuna kokora ringige. No kokori ni gene woka mirimu. Kahini to athira, ino thini guthirera athira. Ni ikafaga kuire kwa koni. Hey, mami. Twakirwo twagekwo tunywe sayo tare mugate na migate ihurite ku kinya nduma kinya ngwase gutiri kindu gutari nanda aka kamuiritu ni kari matharau nyambukio au na tagi kini na icio ciothe ciiku na indo nyingi na no gukiyaga kure migate turi birire mami ngi urite ri utugukena ngi ni ngi ukajire ni oh, kali. Eh. Wewe si dia aku kena te aiguite na wage kate. Digoku. Aya. Ona kire wewe yo. Ate ate. Eh, nyanyandikira. Nyanyandikira iria twitaga WhatsApp. Auga atiriri. Ate umuthi ti mathi arauga guka aramithi aramithi nikugete tutodunene kire na agweka ni no akene to ndamwira ndiramwirie twi nawe ajira ti ndugathi tukamwetereria ko kire na dina josia kone sikariona ku ngachikora sawa sawa hale kito kiragithama acha ona di mona dira di ku gwi tika no to nyauna to kahuri ga kwa ke ha no hari mundu derete anduragire na hindu ku henetie gwa ku henya mwana na kai ngwe ba ku ti ngi ga na ku gwa ku no ti nyaka gwa ku ya ku ri mu ki gwa kwa no dai ga ni na ki ona ni re mama mi ugaika ku ndura ndi kana nyina ka joka gwa ku age ni ta kwera guku ni ona kuma ne ginyagira rara ga bira ginya guku ndari undu ana kenna akagoi kare ogwa mega ora ayo na kera kugure nekagedo ekwa te ahurira ngakugura pe ya nake hello hello ekagedo nekwega Mohana atia. Gutire na uru. Eni. Mathe ni mugima. Kwa tigete nuthu. Acha no kujia kuroge ka kire mwega. Njari go aruta ndeto ciake ku. Haya hatikire na thina njira.
Kaya lo kare? Kaji de tumpimenye tewega mudhe nyawago uka. Ate? Ni aro kano do diramenye exact date ne ire kushiake. Nimi nimesikia vipaya ama madam wametacha kanjo. Ati kanjo anakuja? Hei, kanjo anakuja, uwe, kanjo. Kanjo najua kikuja, atatuletea masawadi. Mapangi za nasema tupungue, najua atami ataniletea nguo ya kulala ile ya white nilimuitisha, ile ya madakitari. Sasa nitamwekea nini na mimi akikuja mimi na mimi sifanye ya disappointment hata mimi nimpatie kitu ya kula hii. Nitawatia kajoni. Moho ilisha. Hatuna viazi tamu. Ovakando. Ai. Eni. Kajina ya dajere tegwerie ngurie muthenya uri aroka we ni uwe. Lewo na akiru wake jori edo nani anake jiri diyo uguo ni ago uka mudhenye ole ago uka noni diyo ene ole kono ali hine next week. Maybe yale next week. Lewo kiri ole kani urahenia. Na kanyanya diyo ene kikikora uge kioru nawe. Todro ule kujera muru wa maito na muru wa maito ti mogoro ki tiate on. Tiate ni mogoro ki nyarame nyoli ala jirage kwero uguo li. Ule da kanone wakutare da joke. Nidini nadhina na weka gedononi ya tiriri, dakwira tiriri. Mudhenya wangu kona ake ni kuni kuni famila, kukuni kuni famila. Tini ya niajirite goko, goka rusuka na goka mwerida anoka na ikumi. Unurale liyoguwa deda wakwira tiriri. Onare kako jirale, nejo ewe mwere ne kugiri yoare kagiri ya. Chukado kuna neikuwa dao jiri ya tiriri, mudhuli wakona wa ilimare nekuli ya gali ya tisi ya dira titigo diefara. Ni uguwa kagedo dikwa ya mwere. Ah, digideri ya, gireri ya kwa jani. Unatehera mwabu na matamu. Mau mutu miako ya gitako. Na wereke bju. Kusini mwala wane, siyara mwala diana kehu. Nekagendo. Nekagendo, dede. Iki wake, alao nyadiri akadi ya woka. Agale, agate ya. Kakadi ya tagi mwira ya mwene. Tika tako mwira ya. Le ure, alaje la tereri, tereri kwa nekadi ya juhira. Ajo. Nieno de mwira ya tekadi ya woka muda nyamuna tui hule goku. Mwene, tagi mwira ati. Kaya betul agam kita nak kanu agak. Kamu itu agak tu kiriu nikiri. Tetu kan yang naisi. Dah aku kiri agak kanu gitu agak kiriu aku agak dia nabele. Kita ada mana ni dia udah mukiran ni dia. Dua ni entah ni lah udah speaker ni gue ibu agak. Ni ibu. Nah, we kaya ni ni aku henia. Adore teo gua. Aka jaga. Oi, makanya jadi datu siowega. Mungkin dari itu jika lejoi uria joi, kehuli lekaji. Hello, lekaji? Eh. Oh, na guko ti koru. No gafura hapa kule. Eh. Ta dereria terere. Uroka ri. Kai, ara furu mweke ate na mutige tora fururi bene. Ate dege sia kajo guka. Ri urona to gukinya ri. Wokinyari. Thursday. Oh. Aduka amba kene to kuhoera ngai wa maitu. I. Haya siraka ate gukanjo ni. I murimo. Oi. No mugo kana ngai no egutugitira. Ni sawa mahinda mega. Tukwaraniria woka. Okay. Obakando ndio nitawatia kanjo. Sijui nipelekee yeye apote ama nitakoja yeye hapa nyumbani akuje.
ni mubate. Lakini hizi sasa, lazima niweke masharti. Hizi kubwa, ni za kajo. Hizi dogo, kanyanya wakule na mama, na mama yake. Hizi siku, lazima niwaelese. Sababu nikiweka papa, nitapata wamekula na tutakosana. Tutakosana, sawadi ya kajo ni hizi kubwa, wacha niwapeleke. Tuwe niwambie hii mambo vile iko. Na kamfuku. Takwira tirire mami ni gutire mundu kanyenyenjia ona hindi ria maretuaga ati majirie gwituaga ati ni mari rehaga maundu ri indurarikara mumbuthurire mumbuthurirwo ria mu mekucha mami niko na swali moja hiyo pakado sinine tafadhali tafadhali maadhe tafadhali na mnanielewa simesikia ukiongesema kancho anakuja ama nisijasikia kitu kama hiyo kancho sijui anakuja siku gani Kancho anakuja lini alafu nikuelezee hii baadaye vile nataka nani. Hiyo si maneno yako. Kama anakuja kama hakuji unataka nini? Unachua sasa Kancho hawezi kuja hivi yeye atatuletea vitu za ngambo mahali anatoka kuja pata nyamboki kwa kukuja na kitu kutoka nyumbani. Hoya ndio hizi sio the shoki nyumba. Musenene kumwigitu. Kancho akisikia nyamboki ametoka Kisii. Akose ovakado, akose saga muhogo. Wili tu aku. Ji atinda ku. Na ugali ya nini? Ya wingi. Mimi hata nilikuwa nauliza hapa huko na kijana anaweza niwa mimi nikiacha kasi hapa ni. Ndio tuwele biari tuge. Kanyanya etuaga muge no ndo ndi muge kumukira riu ni ndanyita exactly muthenya ni Thursday riku no muhaka thie kure kana gukie ku ndirathie tu no muhaka na digathi Thursday gathi gwe Friday asati Friday ndikethi gwe Saturday Nigetha kajege koro nio kana tuito ri. Onani no manumire ho na kure magitumira iheo. Na tuindo turia mukareherwo kona ni gikiro madethwa. We. Onani tie mwana murure kana ni ndiru marumire. Na to ni ndiramenya mami muhunguruko uria acokete guthie. Thaisi mami ndakuoneka ni arethithirie gwa tata ri. Riu kiria ngwika. Gahiuka hiuka dewika Saturday ne nie nawe ku ngama umerera itamerite yes aterere ngurie nyamboke ore uratu andoe kiria ndoe my brother ni ari mutumia siata na ezata uwa watatu kisia tunaga sita nukisia na ezata uwa wa bibi wa saba mudu ria moe muno ni muiru ndoe niwe wamwandikithirie wera Mimi muiro sitaki yeye unachua sasa muiro na yeye na tabia yake ya keti pale sasa sio hata kubali. Ninga atirire mudu ria oi my brother muno ri. Oh ni muiro ndo na muchua. Tondu ndiwe wa murehithirie wira guku. Acha basi ndikae tu. Ungiuria sayo uria maina muiro atirire. Maina wasukini ri no kuma tafeta. Kore ido thengio ni twakena. Tumesema bora musikuri. Na avocado toyo ni makuria tha sigana ritukirira usini. Ah mutakura tu saa saranje. Bora musiguse ya kancho. Hii ngine metakuri takujia. Afadhali nianguse kikombe na nisianguse avocado. Ai ndio. Ai jana chire. Haya mami no ambenya ndu matietekagia ati maina ni witu. Eh? Bauga gana wao. En to dworie muiru. Ooh. Kamera mudaithe. Kamera mudo ni agitukagia ithe. Eh ni akihana ithe ithe akiri ogu hana ndumeraga hana ithe tukiri ithe. Eh ni. Ni ogu mari muiru. Mami. Eh unge. Tugietere macio mangi matha ingiri. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Because reggae is very strong. Vile for the city. Reggae yo. Reggae yo. Strong. Mene ya. Reggae yo. Sago. Kocha hiyo wipo imeibo na Chuck Norris na ichu. Hei ni ajipo hiyo. Kai na we mugi wame nyine kune Chuck Norris. Ni yeye nilisikia nyangu isubutu wakisema ati Chuck Norris. Walikuwa nasema kwa soko. Wewe mujano kufiu. Unachua ningekuwa nimekuletea chai. Nimeshinda pale kwa atirisha na angalia. Mi niliweka chai tamo si asubuhi mapema hata imeshinda hapa. Arafu. Vikombe mbili sako. Na mandazi. Arafu. Na chungulia sioni moiro. Na chungulia nikuwa naona tu ishati peke yake. Ye uniform ngai yere moiro. Wapi uniform? Ah, wee.
Ni muri anyonete. Kwanza uniform no igire udeheresha ai kwanza. Tuondo ngidoro thone. Ni kila siku nilikuwa naona ni mtu mgeni amekaa hapa. Sio nacho uniform ndio inafanyaga ni reflect. Reflection ndio naona nyoni mwili wako kwa kete. Nilikuwa nimekuletea chai. Uniform iko wapi? Wah, uri anyonete ni. Ah. Kwanza mabridi unaona head juzi. Uniform dra hura wega ira. Dranika. Gioka wai. Kuria na kwani uchawa bado juice uliniambia uko na bibi alitoroka. Mobi olire. Alienda. Ginya iratu. Wakaiva. Tigaro iratu. Ditofu ndahoria nyumba ri. Nigira ndigarware TB TB ni ndogo ya ditofu ri. Ndiraiga murango auja. Ate imeda. Yani unamaanisha hiyo ni kwa mukafua ikaenda. Eh. Ditofu nayo kasimia nje ikaenda. Era hiyo. Wacha nikuonyeshe. Umenunua stop nyingine. Siko na mpya sasa hivi. Eh, stop. Sasa stop kama inatoa ile moshi, ukisima stop uweka ndani, wewe toka nje. Stop inabaki ndani peke yake, wewe unatoka nje sasa. Uo uchanuke. Usirudi kuweka stop nje, wewe ndio unatoka nje. Ndio wewe gadhira. Ya wacha tutaangalia nini yako, Herod. Herod ndio tunaangalia. No podcast plege. Umesema hiyo ni ya Jack Norris. Eh, ni ya Jack Norris. Hata mimi naijua hiyo. Mimi na Michael Dadko. Usiulize kwa nini nimekuletea na kikombe ya plastiki. Moyo nimekuletea vikombe sijui vikombe saba. Na hakuna kikombe inarutika kwa ile bwana. Kwanza kaka kombe kama mwana nijue nje buki uri yaga ta ngige wewe. Wi. Muriri ukoragwo naguo kondo nyenda ya. Kama nakulala kama inzige hiyo hata ungepata hii. Kama nakulala kama inzige hata hii ungepata. Uko amata. Uranyitira na moko matheri. Acha nirudi. Nitarudi. Acha nikwambie hata mtosi ni mzuri. Kama angekuwa ananikata hizo vikombe, chusi alikucha akaosha vyombo nilikuwa sisikii vizuri. Joto ilikuwa juu. Nilikuwa na fever, akaosha vyombo. Wewe ni roaga. Nilikuwa mbaya unajua ni vile nilikula maharagwe itaiva. Tumbo ikafura. Nilikuwa natoa nyuma natoa mbele. Hiyo siku hata kuku kalika kwa boma. Ukiona kitu kinakorwalia, mudu ngengeria ni akua. Akaosha vyombo. Vikombe saba. Hai mero maini ile ya mafupa. Eh. E-type. Eh. Akupata. Sasa bahati mtosi ananga mambo mingi yako nikata. Kwa hivyo sasa tumia hii ukipoteza tunajua utakuja na nyingine. Si tutaongea acha niende kwa boma nirudi huko. Nobody can stop me. Yo. Lege, lege music can do. Tutaongea. Aya. Afule. Aya mami. Eh? Ndoreke tuthikiririe ni atia kurerwo. TV ini. Ate. Hayi ndio mama adika. Nikiki kwa adika. Nuona murimu ni wa ni ukinyete fio riu ni gwathuka. Uri guku riu. Twero tugire ciana cukuru. Kai. Na nikio nyendete inoro. Nuona rera he na horo wega. Ate corona ni murimu. Aiya, aiya, aiya. Reke tuthikiririe kiria. Aiya. Hai, ni maneno gani tena Kenya wanaleta wanatangaza? Ati wamesema sijui kwa ugonjwa ya kuharana ndio imeingia Kenya. Kweli wacha niyo moyo pi, wacha nikaelezee mtusi ama amesikia hii maneno sahi. Nimesikia hata watoto waende wachukuliwe shule. Yaani mambo ni serious imefika hapo. Wacha niende nikaelezee mtusi hii maneno hata nikipiga simu nyumbani. Nipigie kina Josephati wote watoke shule waende nyumbani bio kumeharibika. Sijui ama hii mambo imefika kisi. Noigwa nikugira ciana. Eh niguo ndiraugua. Oyo aisuri. Ai sono ya toko aja kugira asia gemati ukati makagirwo bai. Aye Josephati. Baba Josephati. Ari wo niki nake ara nika katarona. Umesikia vile taarifa imesema? Nimesikia tu saa hii hapa tu hata ndio wametangaza muende watoto shule. Umeendea mtoto? Kero ka unafanya nini endea mtoto nasikia kumeharibika bwana. Wacha nitakuelezea baadaye. Saa hii nakueleza tu. Karatiga. Aye mami umesikia maneno imefanyika nimesikia tu. Ah wewe imefanyika si unaona ndio wanatangaza. Ati virus yes. Aye huyo muri mutamaka ndio ndaithe. Mami kuarana virus ni kuarana ni gochogani hiyo anaita kuarana virus.
Ugonjwa gani mami tafadhali? Nimesikia lakini sikuwa najua wanaita aje kuwarana mami sasa. Corona hadi kitu corona. Wewe anati. Uletu wetu kuwarana gorada kana uletu okiria. Si ni wameandika pale kuwarana virus ndio nauliza kaume uve mami. Tu hata ndio nimetoka. Nimepigia baba Josephat. Ah, aenda shule achukue mtoto ametanga. Kwani sio nikiwaambiwa achukuliwe? Wewe ni moyo uria gwathie. Murimu riu no akinya na thirikari ni aruta oda. Riu ti thaa cia gutheka ringi. Ona cukuru cierwo cihingwo. Andu ma keep distance. Gutire kugeithania ringi. Uhoro wa thabuni na sanitizer. Ereu andu ma keep utheru fiu, utheru fiu. Na andu maikare nyumba. Tondu na dauga dirathaka rita riri murute wira na mwaremwo kona ndi guikara wabici ringi ni kuma ndirauma ni tuthi tukauge tugeki uria thirikari yauga no horo wa micamanio na ki ona kanitha ciatuika ciambeirugamio mundu ahoyere gwake riu tondu ndingetikira gutuike ati itura ria kwanirira uria taraki poda kuringana uria thirikari irauga Aya, leo ule isi siya nare. Tuetarele shukuru matu holele kanande. Nege ke? Eh? Tadikiri yoye maraguga. Asa watu ikasi ya naigi irogo tile nodoge. Mami kwa ni uchapigiwa na. Na uhoro wa walimu watatankasa. Na uhoro wa wago idaba moko. Soma bisuri. Na kwa wago kuhane lelia. Aya. Iyo sichaelewa mami kwa ni unatoroka na mimi sijashikwa nayo. Unasama nini? Mina wewe mami ndo. Hakuna kuzalisha. Taribona. Sinaona pale bila. Mtu asikaribie mwingine. Ka kile umuthi. Tunaoranira umuthi. Mami hebu niweke credit sai sai kwanza nipige simu nyumbani nisikie mama na nijo sikwambie chukulia. Ah wewe digipia wewe abotile maundu. Kai kongo kuigua utaguma na credit. Unaniruhusia tu hapa mtomo na unasikia kinaisa kwa wamesema wachukuliwe na kinasoni kiwote. Na alini kiwaende walute nyumbani. Hai kuwala na ya tuwaliza wa. Ono muzi wacha ni omu ya tumono mami. Tumono mami. Tumono mami. Mwono na kipo. Mungu kwani tumekosea Mungu mami. Kani mami niende nyumbani ama ni tupanya na muna gani. Mwoto alewa ikale kulea. Ledura na kulea kulea. Nisitoke huku. Ata siya nasi. Ona siya leho. Mwosi yetu kwero siya nasi higiru. Ata siwezi kubali kukaa nyumbani. We hera. Dima mira nye maku. Kai. Yani ni wajwa rani. Yolongu warana wajani. Yolongu warana wajani. Mami. Kai. Kanyanya. Mwoko gera kuli. Mwoko gera siya nasi. Hai mami wamesema mtu hata sikuwe karibu na mtu. Hebu soma hapo chini vizuri mabili wamesema hata usikoe karibu na mtu. Asa mara ugaterere shukuru ule ni iko organize ule asiana siko inuka na aria mena ngari mamagire. Eh. Gwendaga riri. Ofiso uyu wetagwo gakahu ri. Tuthie nake hau haria hakoragwo na kirafu na ni hari koragwo na shukuru shiriganetie. Na bado ni hari kanitha tondu kou ni kuo gukoragwo na andu aingi muno twambe tutigirire ni cia hingu sawa sawa iyo nani riu no afici ndirauma ndingi ikara kuo ringi sawa ntushamanie ihau haya Kwani ya kuna kitu kingine urugamoko kata umesikia eh ni kubaya umesikia todo alafu gikorora urakorora na ha nuranyita we ni kurupiu mimi nilikuwa nimekaa pale na kanjo na nani na kanyanya na mama yake tumeangalia hivi ngio ukocho ya kuwarana imeingia Kenya
Tiguarana. Nikaulisa kanyanya igonjwa kani tena hii. Tiguarana, corona. Ndio hiyo kuarana hiyo. Eh. Wakasema yuingia Kenya. Eh. Nikaulisa kanyanya sasa methods ni gani foro nisi tupuate hile steps ndio hile igonjwa isi tukamate. No, no. Ndio wakaniambia kitu ya kwanza. Ndio reiki ya mata. Ndio naongelea hapa bali. Mm. Kitu ya kwanza kanyanya kaniambia kuoga mwili mara ine na sanitaries. Si mwili. Kai. Mukono withabe moko na skatinaisa. Ndio hiyo sanitaries. Eh. Tunakuaratize. Ha? Kwa siku second tunakatu. Kuaratize yao. Na inaenda na wasee na watoto na kila age yote wanaenda naye. Kuaratize hiyo leuga ri. Ni mundu ekohe mundu rumite ruraya ri. O kana ni ureciriri ni murwaru ni akugeithirie ri. Ni kina ndugatwariria ndu aria ngimirimu ri. Ni gureka ati urekuaratai ni uregwa ku kuaratai. Ugaikara handu keheri ni wiika. Ti ati wetha boga thi gukuaratai. Ni kiki oru nawe. Kubaya ni kubaya. Kai. Hey. Mwathani. Ninde igwa oru kana niki riuma murimu ati murimu Kenya riuma tugwika atia te corona riuma na mami ekuraihu ri no ni murimu we yumiria ri I na kwanja riu gwatuika andu ni kumehingire na kakwe na uhoro I wi mwathani tuigwiretha tareke njira mami menya kana egoka kana agikare yo kuguata ikarite gwatata ni tondi ngenda mami ona hanini anjitwo ni murimu uyu wi mami wathira undige ugo mangerwo de wiki mwathani wi mwathani tukareke njuke de wika kaba twina mami cira no cireke eni oho ke wa ngari yaku magire niguo nguriga gwate uguthie na matato Ile gotikire ona ndu na mwera uga madu marayihaniriri. Ana gotyo takwa moko ni kuo muno. Ni thaba moko ni kuo muno. Sanitizing. Kai ni hau kwa sai hapa kwa iranya bokeri. Ni ndu iyo na. Tukitida tugithumburana. Sanitizing ni ndu. Ni rere. Kuri na thabuni uyu ukoragwo wina kire gya kuraga germs. Naiwa doiwa kwati kona twathie cukuru na ithe no tugasa ni taisi tutikagwa ti ciana aiye ni kuru mami we yuena sanitisi yo kai ti sanitisi yo kari mudu atudondwa ndio ka ndi nake iti thabuni uria tuhutagia haria mami ni ikoragwo na sanitizer hindi ni guretwo sanitisi eni kaka uhuto no we ndutinda nagira we hoyaga ukibandi ni ndio kibandi ona kiokirerwo no kiega ni kunina Wee, kamboti geto doare. Iu ni niko maka. Kekenja betwe sidi ohorosio. Miabe tomenye tokorele alimu matuere. No ere uwega wa yage. No mage godie. No ere unona idue aitome mbodi. Haiya. Warima ina wa OTC levele dire. Kaikulina. Kaikwena kimokiki ya nako kia muri moyo. No no adore makuite. Sei nana kuri ya kogi. Haiya. Ino ni na bad. No na itari ni katari ya toro onyo haha inoro. Nuno idenda hako kuhiguri la inoro todo. Eee, niki oku iguwa kikoyo. Shiki diguwa kido ni. Aya, mami. Iu, lorete. Katika hita hako wika gomwa. Tengera. Tengera kwe, titi ya defage menye njati ya narimu menye ni ate kurati. Kariki yoro ya duzi yoguo ni lage dhaba, kwe dhabete. Mami, tutakire tokane, tuloya. Ari ana mwarimu. Yaga na no nguga uinuke niye. Ah, ni na ni ngothie. Ithe twano ni ndie mihota. Ngai, ke ungore gwa kucio rauga ni. Hallo. Ngagendo. Ngai kwega mono mami kari ki mami moreka kuna no aigwa maundu ni matho kana na wandigire ndi gukungirwo ni gikuo ndi wika. No aigwa ni kwaumira murimu. Na no akahora na murimu ni kwaumira. Murimu ura to corona. Ti corona. Corona. Wanaga dona ngi. Watanga dona radio nie nguiguaga ka radio haha ga thimu. Daigua ati uhoro wa murimu wa ati ni kwaumira murimu wa corona na gwatuika mami gutire gukuhaniria kugu mami na kundu kageithanie. Wanaga ona twa
kuria niguothe tondu riu gwatuika murimu wikuo na ni mawikuo riu ndenda unjire ka ni uguka kana uguikara na ku riu ure mami ne wibange umenye riu umenye ka ni guikuruka ka ni guikara ku no nie ngwenda gukwira tondu mami we na miaka meingi tha ici miaka yaku ni meingi ti uhoro na kunyita kurura nyita mundu wothe riu wimenyerere uhoro waku thi guthio kigeithagitha na tondu ngeithi ni tondu ni tocokanagiriria uri ehwaini ngeithi we igire kuma hau do ka hagi mundu wothe ni ukitukitwa ni miaka yaku hagi nie do nyitete na ndekura ihuma o kuria utigire arafu uririkane gwithamba kwerwo gwithambwo moko uikare ugithambaga moko na no wire tata kugurire sanitizer Tarekia thumu ucio mami na mundu watu agukorora ukanyita kanua ti kwega mami Negeje tata nguona riu na ni methambe methambe muri maita maigana muthenya Mwere wethambe moko Omaiga wethama moko Eh no Nguona akwe kuhika jimaga nake ni taurea kajira ngaiwa kania ni tuto ni nguo Ni sana ni tukure na mami amba utige ni tukwaria badae no wabe umenye kwina murimu na ti mwega na mami tuhoe ngai na tuherere ngai lakini sasa yake hey ulikuwa unasikiza radio gani eh nilikuwa nasikiza nani citizen eh hey. Na mimi hata yake sasa hivi ndio imetangaza tu hapa kazi tasijaamini huko na nini lakini nimepiga simu nyumbani wamenisema kina si unasikia hata watoto wameambiwa waendewe shule nimepigia baba Joseph nikamwambia mbio kama una transport fare padisha mtoto bicycle moto bike muende nyumbani mujifungie kama ni hiyo ni corona taisa hiyo yote nitatuma nyumbani nitatuma na gari wawe wakikunywa mara tatu kwa siku ndio mwili yao waote hey, kiasi hey, yako nywa kai waiguru na hii nimeacha mtosi hata yako kwa babu ameitia kina Sonic ameambiwa kuna mtoto ataachiliwa kutoka kwa shule barabara peke yake hey. Aende achukue link achukue Sonic achukue ISO wote nyumbani hata natoka tu saa hii hapa natoka ni kubaya hata wewe kama ulisaa watoto nje kama uliacha na huko mitahato mahali enda uchukue watoto yako weka pamoja haya ni kubaya ona gwikuru guo ri tu ni twiki atia tonde we ginya kanithi ni gutira ii ganya behu ji ngwira ma ii chuchu kui e mitahato ha na kaya ni guthikiama tondu atumia no na ciama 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 na matirame ni magithanirie hi guthukite mu tondu mdu ci ni gukaroka ndi hari Okay, karibu. Thank you, mono. Oga yetago wate. Jitago ngendo. Doka ni ndu asira uria wa muci. Ndu rake uiguite. Ni uriko ucio uiguite. Riu ri. Doka ni ndu wa gacira karia ka muci. Ka mundu uria wirigite guthikwo. Mundu uriko. Brother ya muthuri wakwa. Mathiko ma America. Mathiko ma America. Father iniro atana huruka ri. Atigira gayania mugunda okay ngiheo gwakwa na brother na ke brother ya muthuri wakwa kiheo hake no riu hare mathikire brother ya muthuri mamuthikite muhakaine kinya tiri uria wagwikiri murutitwo mwena wa gwakwa okay wauga iwa father inro ne ya ne ya motora ne yutie wega fiyo save ne yokire na age atura migunda e ni leu hari arathikirwo arathikirwo muhakaine athikitwo muhakaine fiyo na teri urutetwo mwena wa gwakwa okay riu ni ndaiguo horo cio kwendaga ati ona tigo guo no na mathiko makiri ko guo mutumia wacio arathika gwaragithiete ni arorire riu ni cia mutumia guka ku ripotie ka ni cia muhaka ni cia mundu ni athikirwo kwanyu tirai kwira guo ni uri mururu akwa mururu ta kabiribiri riu to Tuwabe tutigane na usio leo tushile siya mutumi ya kuhura. Kale waku mutumi ya uroli. Asa, digo kiuwa gana uruto uwe kuhira dae kuhira. Ni dare hone siya mugunda. He. Ino kuhira kuhira ane ya roli de. Haa, bogo kuhuri na maa iku matahabia. Mwiro? Hii. Mwudu shi wa taxi ni okete? Hii. Oh, nime ule okete? Nile roka, hii. Haya, sawa. Le ule, yenda kukua gerera groove sige. Si haha. Na mask. Na... Eno,
mudu akiigira haha ageka atia age gamuthambia ukamuthambia ukamukutithia ndiri na thina iyo to nginya ukoro na mai ni sanitizer ni njega fiu nono na niende kuira yako yenawe na yaku eh ndathi kugira ciana cukuru aya ya ndathi kumagira cukuru okay ya na riu ni go keep distance gutire maundu maingi gutire kugaithania ni uraigwa ria kurathie ni kuru riu ti ta mbere ni ma riu ni kuru sawa na ndugetikirie mundu aingire haha mundu utakwitikira gu sanitize wo asoke asoke ah order from above yeah ni kuru ni kuru sawa eh no ni tugwitikia ngai maundu mothe ni mekwagira ni mekwagira sawa sawa na mundu ndakaigire ndukagitikirie ndu kumana na kou aria mokaga makeheta maundu sawa neguo eh ni uguo sawa ni gitithie thayo eh thank you ni kundehera ici okay na bada munia e ni anyedete we ni andehera ingi icio ni ngigithikwendia icio kire ngigi fiu icio ngikwendia na guko ka guko cina goro citironeka ona gasanitize ni kongo mwiro ngerere ndauma na ko ha ngai guthambia ndukathi o githambia ikumi thambia ikumi guthukuma guthukuma e deki tumia kiri ah santi wa He, no wagiuka. Ii ndauga jere. Ah, horo matuko. Mwega muno. Ina niguo gukuhereirie nawe wa ngoro mucina no akimenya tutirendwo tugeka ati. Ah, saa tutikuhanireirie niki. He, mucina to niguo akurehe guko gukurakura guo ta kiro gya kiroko. Tutire. Ii. Ni ndoka ohe ngiuwe. Ve Deule. Kuri na rida tuire gaine. Ehe, uri mariboti kuria na ni rumwenya ndagiuka na kou. Ngendo ni we unjoyagira riboti. Riu na ndiraigua mucene no uragikara ngima ni wahiuhia ri. Kuria kuhana atia no urona mutumia kuria kihitahituka. Ai, kuria waku ndiwe wega no amenya ri thiku ici. Andu matiraumira. Nimenyete wega. Ah, ona ndungicimenya. Tondu wakimenya riu andu mehingeire uguo matiraima. Na ndakwira muka wakaji tiga kaguru tondu wakaguru na ndarigwo onare corona ena ugiukaga he andu angirageria kunyita tuguru. Tondu na ndu ni umuonaga muhiuko. Mono. Riu ndurakimuona. Ekiti uguo I murume murimu. No ni ndiraririe na kaji na aranjira ni aro ni aroka no kire kita karitie kire te igwa nginya magigi uguo makinyuma ngahorera mukosi wa kaji akanjira ati ati ndoi kaji riri agoka na ni ngire muge ndiracinire waya cieri wa kaji ni aranjire ni agoka muthenya wa tha wa Thursday wa kana koguo riu ona tiga bahiuha guka ni ngioka gukuhera ndeto ku tondu njuma ngagwa ku tamba Jumeno yeni ileo ni kungara tukae kama tumengara sababu ya hii maneno vile inaelekea hivi keep distance distance kwa mtu ndio mtu siapukisane leo tuko na party ya sonic iliambiwa supui tutasherekea na akajui wacha katusikamende wasule wacha kaingie kwa hii mlango nitakagonga na maji lakini siwezi kakagonga na maji sonic akana nguvu kanaweza anguka tu hapo na baridi Na ngikoni urakiheni uragitindo giuka nikireringiriria kinawe. We nawe ni no muhaka ngakoragwo kuo maundu makimenyeka. Tondu ona corona igiuka maundu maya maguka kumira no na no ndamamene ndihinda ndi no ngimenye mbere. No igwenda kwende to mbere. Maniguo. Riu ri no muhaka njuke. Tondu muhiki uci atuire ku niwe ugaga na niwe wathana. Koguo ni ndirenda guka kuripura. Ukinjoyo na ndoka uri atu maundu tu maigaga. Ara ni njoyo ndungitindo kiwo. Kwanja riu kire kira kidonda kiria njikirite kinene ni giki. Kuhenia nie ta ndimwana. Riu nona kanya kau ndiragatumira na ndu umwe. Etagirira kanjie tu akanjikirimu ndeciragia. Arumio the marima na kuria US magikinya Kenya ri. Hakuhi atwite na macuka tumarire. Ee ni magikinyire tukiinaga kongo kongo ni ndege ni yagwa. Mwakenerere. Ee tugakenerere. Yi maima na kou ri ahenagia kanji athie ati handu ati handu uguo tumawira. Aga kana kamuheni atengera kinye kwa nyina. Agathie gucamani na arume acio. He? Ee. Akinyite hau. Akinyite hau. Riu ndeto ii haha. Rora. Wamuona. Isi drautire ekirite status yake ya thimu. Kai. Na ndiwe kana ni kuburo kwa buro kete kaji to kaji ni agendete ndeto iriku. Na gekira status indo ta isi. Ee, no no uyu. Uyu uyu etagwo MC Josh. Uyu ni wakuria Seattle.
nuona uyu nuona uri akamugwikirira akamugwikirira uguo nginya thithinage ngiko ihoire thithino aneta gokago ni wakuria Georgia akinungirirwo ni maguta maya I na thina uri itaga ku ni hatire si digaga managa ni si digaga nimekakarangia nyama hiyo so nikukakajua vile nimekukarangia nyama leo unaweza kuche mguu hata uache hii kinyuma akifika mchusi ndio hii katoto kwa kaju katanona leo kakunywe supu hata staki supu niishe ndio kapate kitu ya kukunywa leo hata vile naonjaga wanaonaga tinya mbweke wanapenda kukula siwezi onja hata nyama moja hivi hata ile mafupa hata kidogo siwezi onja ndio leo wachue nimeokoka si kila saa nyamboke unapenda kukula nyamboke nyamboke unapenda leo sionji muamini sionji nitakula soni kikikuja katoto nakapenda katoto kaya kanjo mate Mate kwani unaliuliza nimepiga si umesikia tu chakula imekarangwa huko na unasikia harufu ni saa zile na karanga. Yedi wewe kwa nyobe na moto ni waiwe kedo. Hii chakula nimekaranga pile nimekaranga nikaeka vitu zote hata spices yote unafaa kuwa unasikia hiyo. Yoko goma. Asi kwa ubaya hata sina ubaya Mate. Unaona vile nimevaa leo? Mhm. Leo urehe uhoro. Aya na Mate kaiyeko. Mate ri ekete uguo I. Muhoro uyu waimira ni ndiramuhuriire. Ndiramwira aikari mutuhohe kona ku nie ndi guku security sawa. Ndakae gukirwarira faragi kana no akiona niwe ni nie tukorogo tunyitanite nake hatire mundu. Ee, si twana twaku nuragerire cukuru we. Akwa meku ni ndiragerire. We aku kai meku by the way. Akwa ri. Nie ni ndiragerire. Rati nie ndirauthaire githuri. Nie ndi kuruta wira wa kunoga kukua mwana mieri kenda na ithe o akirura oku na miguthu. Agetumithagia ngingi githiraga ndirerire ndirameire maikare na ithe ni maikare na kagema marere we maduri wacenjia uramatigire kagema no rarikie na ubiu ehe wega ni arere kandikiruta wothe kai ndiruta wothe riu we uikare haha witerere baithe no ramotera na bebika agokari kinya korone cire ni goma na uko na ndeto nyingitaga keroka mathikoini niki gikoo ikugia we tuape utigane na isi ndeto cia kwa guthuka na kwagira ri nie ni uyi ngoragwo guo na ni mumbire wakwa no onda ni ni ndumaga magirira muci uta muthuri aiya eni kuma ri oye ha dikireria nguheiki ndirari gocifo rehe ndeto brother muthuri ndagikuire aha meko muthika muhakaini muhakaini na mugunda ni twakega ni tire fathaini ru riu muhakari ri makaruta tiri gwakwa ni gurathika muthuri we brother ya muthuri we na we ugatutahikira ndeto tiri wa uriaki mararuta tiri gwakwa waki riu fiu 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 ona nyue juria na tina ni muthia guthiri kugia thirikari na tumaundu tungi tutari na maguru ndothio tuko we uhu urute tiri ucoki okoro muthuri gwa okoro muthu okoro renda kuhuhuragira ciana ciaku kikaihurire waigwa muthuri ucio arakomire hau arege tiri matinga yake muthikire ku thini gwake riu eka guo I kauti kaundu wa utida tugiagwo ni maundu magima ta maya riu ndakuonia riu ucio wetagwo useless Nona dio tu korute tiri ucokie gwaku okoro murenda kuria muri okoro ni gukihanda ibyo mukihande niko na grooms ya mkono ya chakura niko na hii ya heruti na hii na hata socks kila kitu ni tu ya mapawa ndio nataka niende nibaye na hata huna nguo ya heruti madheka rat kana mo nini ni acha ni moyo pimo madhe mistake mtu ananisumbua chikoni mimi ni monege ni iko ile ikaraga hiki ikaraga hiki wanachua hata wachua wanapitaga hapa hata ule madhe mwingine anachua pitaki hapa Alafu leo Sonic yako na kwa nyana likorere ni thabiri kuhendete ndio nakwambia ni leo tu usikuruti tena Sonic yako na party na leo mimi tu ndio nimechakuliwa kama chef wa hapo hii boma nimupikie chakula peke yake kwanza vile kumeharibika hivi nasikia kuna kuwalana sitaki tu ukae bali kaa huko nikuletee chakula ugoje mpaka kengele ya lunch au ikipigwa naleka chakula na sitaki kukaribiana hivi sitaki Kai mwalimu alarehire lumenani. Kasi hata hivyo hatuna chuki na mtu hata sina makasiriko mazuri. Ukikata mita sigana. Nikaa bali simama tu mahali kwa nikuelezee. Huu gonjo inamaliza wasee. Si uko na miaka 78 saa hii.
Uwe ndio utaona kwa kwanza sikudanganya. Ukileta hiyo mchezo uko nayo hapa. Enda uko ulio. Bora hiyo omende. Mabe karati kaenda kenda kenda kwa nyanya wako ndio kuja. Sina ubaya kwa. Kenda kuoje chakula. Kenda. Nyine dadhi. Waacha ni kwa nini unanisumbuaga roho tu saa zile mimi niko na roho mzuri. Yaani siwezi pikia birthday ya Sonic. Chakula ya maana ya muhimu akule huyo mtoto yakajua asikie vizuri kwa roho bila mnanisumbua. Kenda unakoona sisiangara. Police in helicopter. Asa tingi mali juana. Police in helicopter. Police in helicopter. If you don't stop the reggae. Ah, diko yiku tire daiveru. Kwe sani kaisi yuguo, kani saizi yuguo, kani saizi yuguo. Mudwe haria deha hago tire kwaria. Uga. Pagkala na lang tidra ko nyita. Yes! Ikiya tisa niya, di pa lang nidigil kuwa demo nini. Guo hindi may siya magi, anam mo niyo. Yeah. Muiro? Yes, yes. Yes. Ah, Aizo. Nituwa ka. Kambo. Diyo mwe kiti ati ka na. Ati na dena. Oka. Kwa kiti ati, todwa ka. Oka. Kambo, guo. Asa, sugo mikono hivi. Ini buriye ole te motire adu ginya thukuru. Oka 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 oka. Ikirie twarao. Eh. Uthapi uguo. Wa wona gwitha ba 10. Keep distance, keep distance. 10. Dakika 10. Yes. Yes. Ah, shule likwaje. Eh, njwe ukenete mule kuheyo kiria. Eh, ne. Marake na muno. Eh. Kahora kahora hatire na ihenya. Ah, hatire na ihenya. Eh, ona no ine karwimbo kariri. Happy birthday to you. Birthday. Kana wendete ruriko we? Ruoria. Rwa nyimbuni ciatiganire rimwe. Kari ndu akwa ni karathire betri. Na niyo na dina yakwa. Iya. Ruwe bangite. Ee na thimu ri ugagiko. Ni thimu no ciruaria tu. Ee ni tondu atu maundu tu twa gutindo gika ati. Nyona ni gross ndingiruta tondu handu mena ndiga maranyita. Ee. Ni andu ingi. Akiume ugi. Nikei tana kora be na ni ngureheire kinya mas. Ah kai kena haha by the ni ngwikira. Ya ni ngwikira. Haya sawa twende. Eh. Haya ni uguo. Kuwa. Wera ni urutwo. Kabisa. Ona ciana ri. Eh. Ni ngoka. Aci angi. Riki na uria. Me thutha yi. Ndokira cio ni a university na college. Kamwaka. Atinyero birthday. Happy birthday aruru tiroka. Aye mathe. Nilikuambia uachana na mambo ya TV. Wakati news inapita kila saa inapita watu wasee hawataki kuona kitu inawastua. Onyi gatari iko. Ah si kwa ubaya nimekucha na amani sasa hivi acha tusime hii kitu. Acha tusime. Usitake kuona kila saa wakati uko haito hivi unaona tu. Guarana imefika wapi imeua wangapi Kenya tuko wangapi Rwanda tuko wangapi? Garisa wako wangapi Kisii tumekupa ngapi? Acha tulia tu. Ujikiri hata kwenye ngari ugangaru hata itafika hata itaua hata mmoja. Ndio ungemenya na ke. Na detono kunywa kachu. Ah usitaki kila saa unakata. TV ni wala kehea no horo. Usikule chakula kama uja. Coronavirus. Kai onake nuri no ule ule to gora no agora muita koja. Na muita kora na isa kana ule muita. Ah hii ni santa leta. Koja mathini kuonyeshe. Koja baka nikufundishe vile wanafanya. Unaniura hutia na jiwi la dunia. Unajua niliona Moiru anagusagusa chuchu. Hii si mchezo. Koja karatika mathe karatika. Pole unasugua. Inaingizwa kwa mikono hivi. Unaingiza hii mikono nyingine. Hapa katikati mali jams wanakamata. Jams pande nyingine. Kidole kubwa tena. Hivo baka unasikia mkono inaenda ka. Nebwaga niora getriria rajera tere. Neko tulete. Kero sagara leve wejata ya diketo na mironi neroneka wejata Wejata, wejata ya mesia wejata Mwana ike vika nione thua.